Sasa kuisoma ule mpango wa maendeleo wa tatu, maendeleo ya elimu wa tatu, unakwambia kwa mwaka huu wa fedha 2023-24 serikali ilipaswa kutenga bajeti ya sekta ya elimu kuwa trilioni 8.13. Sasa tunaona allocation ambayo tunaizungumzia hapa ni trilioni 5.9. Ni pungufu ya mpango mwenyewe, mpango wenyewe. Kuna swala kubwa sana la niliunganishe la chakula mashuleni, kuna swala la udumavu na swala la lishe. Je, mipango yetu ya elimu inatatua tatizo hili? Kuna baadhi ya mikoa Tanzania swala la lishe linaenda mpaka 47%. Katika watoto 147 wamedumaa. Sasa hivi wanafunzi wanabeba mabegi makubwa kwelikweli kwenda shuleni. Sasa haya mabegi yanawaumiza migongo bila kujua. Walimu wanabebesha vitabu na madaftari kwa sababu mashuleni hakuna makabati wala hakuna sehemu ya kuweka vile vitu. Sasa ni vizuri kuangalia kama bajeti hizi pia zinaakisi ili tusije kutengeneza magonjwa ambayo tutakuja kuyapatia shida uzeeni. Kama kuna mikakati mizuri ya kuweka mifumo ya kuweza kumesha quality ya walimu na quality ya nini wanachokifundisha na nini kinachotoka, tutaendelea kuimba nyimbo zile zile, kwa sababu based ya personal experience shule nyingi au wanafunzi wengi wanasoma ili ajibu mtihani, sio aelewe. Wazazi wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa wanafunzi. Badala kuhamasisha watoto zao kwenda mashuleni, badala yake wanawapeleka mashambani au kuinvest kwenye shughuli zao za kiuchumi kwa wazazi. Wakidai ya kwamba elimu, kwamba mtu aliyesoma na asiyesoma wote wanakutana mtaani. Kila kiongozi mtoto wake asome katika shule ambazo watoto wetu wanasoma. Na hisi ili swala la upigaji wa hizi hela ambazo siaijia nasema lingepungua. Kwa sababu na wao wangekuwa wanaumia wanapopiga hivyo, watoto wao wanakosa vitu fulani katika mashule. Asante.